Wajia yake na pamoja naye na dani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja Roho Mtakatifu. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe kuingia kwa hiari katika mateso yake, aitoa mkate, akakushukuru, akaumega, na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule na wetu. Maana yeye kwa kuzaliwa kwake aitengeneza upya tu Bwana wetu. Wanyama wetu ili watalii waweze kuja kutembea katika nchi yetu ya Kenya. Kwa vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulinda